kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Ombi la watu wawili ambao walikuwa wakitaka kujumuishwa katika kesi aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko katika mahakama ya Mombasa limetupiliwa mbali na mahakama hiyo Mombasa. Kulingana na mahakama, ombi la wawili hao halijaweza kudhihirisha umuhimu wao kwenye kesi hiyo. Haya yanajiri wakati ambapo chuo cha timu kule Uganda kimewasilisha kesi mahakamani kikitaka upelelezi ambao unaendelezwa na serikali ya Uganda kuhusiana na cheti chake seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kusitishwa. Kesi mbili zimewasilishwa na kusikizwa Jumanne kwenye mahakama ya Kampala. Chuo hicho kinaitaka mahakama kutoa amri ya kusitishwa kwa uchunguzi na mamlaka ambayo inatathmini uhalali wa vyeti nchini Uganda. Na mtazamaji.